sound at some point, I'm saying happy birthday, my beautiful baby Ranez from Mami Leah, Auntie Diane, Auntie Tash, and everyone at home. Okay. Tujia kuyo mkulu, Dr. Jose Chameleone celebrated birthday. Katwalaga kembira angabu yabade, ngabamu njaguliza kwa maazalibwa. Legend Chameleone. Chinjagalo manya. Chinjagalo kuga. Sound it. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Joseph. Happy birthday. I went to the zoo. Bofala uwele lokuwa muzi ni popular mbolokuwa na hata kanyika nyama jani kulosa muzi first TV chivichi ole abba mama Mayanja mama Anfri jiva liku mama Palaso jiva liku mama Douglas jiva liku mama Chameleone jiva liku sweetheart ya luo hello mbuse kote ya luo sweetheart. Nema mbukamuze mama mbuza huuza ntiyamwa miaka jamwe benatu keyo nae nabira ebo kama baby wale wangati baby mkwagala mucha ya gara noba mchimulibu ya ize mbuza mbuza atero achibuza ye baga ma yetu yetu kineta nyo matabangufu da kati sweetheart kati tubangala na singati kishari wano kati mpilizo yuka message kala kala okuyimba mwaka yimba kana unatikireze nyo akayimba kano akawana mchara wange bonyo bonyo agumikiriza nange mugumikiriza for almost 50 years. Wow. And for your information, we are still in love with each other.